Yes, mambo vipi? Bado niko katika market ya mtindo hapa hivi katika maeneo ya Uhuru katika county ya Nairobi, na huyo niko naye mfasi wa UDA. Nataka tueleze masuala ya high cost of living na serikali ya William Samoei Ruto, serikali ambayo pia wenyewe wanapigania debe mwaka 2022. Mambo vipi? Chochote bwana jana pale gavana Kawira Mwangaza yani kunatuliwa mara ya pili kama gavana wa kaunti ya Meru. Wewe kama Mkenya na SIMPIGII, je, wale MCA wanafanya kazi nzuri? Yani kila mara wakita wanaweza na toto mtoto wa kutaka, yani gavana wakita kumatoa wanafanya kazi pale. Wewe kama Mkenya na SIMPIGII,